Survivor Series kama ilivyo desturi kila siku ya Alhamisi kuanzia 2:30 pale mpaka mida saa 3 tuna share stories zetu za watu ambao wamepitia mengi tu. Ni watu ambao tunaishi nao pale mitaani, lakini saa nyingine tunaona tu na hatujui story zao zinakuaje. Leo ndani ya studio tuko na mgeni wetu, she has an amazing story. Story yake itakugusa sana. Tuko na ndani ya studio zetu hapa za radio, zaidi ya radio, Irene Wafula. Karibu sana Irene Wafula ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Asante. Karibu sana. Mrembo sana by the way Irene Wafula. Asante. Namuona sugar alivyo mrembo Irene. Namuona sana Irene. Na unasema alikuwa jirani yako kule Kibera. Namba nani? Hatukuwahi kuonana, lakini aliponielezea ile mitaa, ni mitaa ambayo naifahamu sana. Kabisa. Irene, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Nafunguka tu Irene, just feel free. Na siku ya Alhamisi sana sana tunatakaga kusikia story yako. Maswali yetu kidogo tu. Na nafikiri kwanza tutaanza na kukujua kwanza Irene. Irene ni nani mpaka ukafikia mahali ambapo umefika hivi sasa Irene? Okay, asante. Mimi nimezaliwa Trans Nzoia, pande za Western Kitale. Nilikuwa tu kwa nyumbani, nilizaliwa na mama vizuri. Wakati nilifikisha 8 months mama akatoweka. Sasa mama venye alitoweka sijui alienda wapi. Hizi nikajua. Akaniacha na mamake. Sasa ni mbele grandmother yako sasa. Shosh. Sasa nikakaa naye shoshi, baadaye alijaribu kungangana hadi nikagrow nikafika 5 years. Kani nifika 5 years mam akaonekana. Alipoonekana akakuja akaambia mamake, nahitaji mtoto wangu niende na yeye. Mamake akamwambia hapana. Huyu mtoto nimemzoea na hutaenda na yeye kwa sababu mimi nimemzoea, na ukienda na yeye mimi nitabaki ninaumia. Kwa sababu sasa amefika ni mtu unaweza tuma mahali nini nini. Sasa wakati mamake alimwambia hivyo, sasa mama ananiambia mimi ni mtoto wake. Mimi najaribu kukataa kwa sababu sasa simjui. Naambia wewe sikujui, huyu ndio mama yangu. Sasa ni shosho ndio ninaita mama. Ni kama tena alisikia vibaya na akatoweka akaenda. Sikujua alienda wapi. Na venye alienda hivyo mimi nikabaki tu na shosho pale. So alitoweka mara mbili. Wow, okay. Yes. Sasa nikabaki na shosho pale nikakaa. Shosho hakuwa na uwezo kunipeleka shule. Akaambia kijana yake firstborn, akaambia chukua huyu mtoto wa sistako umuongeze kwa watoto wako, yani uniingizie tu shule ili hata ajue tu kusoma kidogo au kuandika. Kijana yake akamwambia hapana, mimi niko na familia yangu nitakana nisimamie. Wacha mtoto akae tu pale paka wakati mamake atakuja onekana amchukue, kama ni shule ampeleke ama ajue venye atafanya. Mamangu hakuonekana. Tulikaa hivyo. Babu akakuja akaaga, mamu hakuonekana, ajulikani mahali alipo. Kafika mahali shosho naye akakuja akaaga, nimefikisha 12 years, mamu hakuonekana na hakuwa anajulikana mahali alipo. Sasa masista ya mamu, hakuna mwenye alinikubali. Akaambiwa nani anaenda na mtoto. Hao masista za mamu wakasema, huyu mtoto aje akae tu pale wakati mamake ataonekana, ataenda na yeye, na mamu hakuonekana. Mimi nikakaa pale kwa angles. Kapata maisha magumu sana pale. Sijaenda shule, sijafani. Angu akachukua watoto wake wote wakaenda shule, mimi sikuenda shule. Mimi sasa nikawa ni mfanyi kazi wa boma, nifanye kazi kwa boma nimalize niende nikachunge ng'ombe. Nikishachunga ng'ombe hivyo nisilete masaa ya lunch time, nilete majioni. Nikakaa pale nikaona ai hapa sitaweza, mateso ikawa juu sana, hakuna kukula, hakuna kufanya. Nikijaribu kuitisha chakula aniambia nitafute mama mahali alipo anipe chakula. Mimi niko tu hapo kama mfanyikazi. Nikajaribu kuvumilia, nikaona maisha yakakuwa ngumu, nikatoroka nikaenda kwa street huko kwetu sasa Kitale town. Nikaenda nikakaa street huko, nikakaa huko wiki moja, nikapatana na mama mwingine hali tu ya kuombaomba. Nikamwambia mama nisaidie tena, baba akaniambia wewe na wewe ni mtoto mdogo unaomba pesa na unakaa wapi? Katika harakati ya maswali nikamwambia mimi nakaa tu hapa ndani, sina kwetu. Yo mama akanichukua, alikuwa mkikuyu, akanichukua akanipeleka kwake. Ulikuwa na miaka mingapi saa hizo? 13. 13 years, right? Yes. Sasa nikaenda nikakaa kwake. Huyo mama akasema hapana, sitakaa na wewe, acha nikupeleke kwa polisi ni tu report nimekuokota. Kama wazazi watakuwa wako karibu wajulikane wakuja kukuchukua, na kama hawatajulikana tutaendelea kukaa na wewe. Kaenda kwa polisi wakaniripoti huko, nikakaa pale wakaandika barua pale wakatumanishia mjomba wangu.
wakamwambia siku ya kukuja. Siku alipokuja pale akaambiwa, akaulizwa huyu mtoto unamjua, akasema eh, mama yake ako wapi? Akasema ninajua mahali mama yake yako, lakini ni sijui sahi penye yako paka niende nimtafute. Na kando na hapo, wakati nilikuwa nakaa kwa angoli yangu alitaka kunirep. Alitaka kunirepo. Alikuja tu siku moja kwa nyumba. Bibi yake akawa alikuwa ameenda kwao, alikuwa amekosana bibi ameenda kwao. Sasa mimi nimebaki kwa hiyo nyumba peke yangu. Saizo siku moja. Sasa unaishi wapi saizo? Ni huko tu Ushago. Huko Ushago, okay. Sasa angu akakuja akanua, akawa amenunulia soda na hizi discounts tu yenye liko za kukula tu. Akakuja akaniletea akaniambia, "Hey, msichana wangu wewe ni mzuri, unafanya kazi hapa vizuri. Nimekuletea hii soda ukunywe. Unajua leo nimekupenda, nimekuletea soda. Umenimai kunilia soda kwenye?" Akasema, "Hapana. By the way, hata chakula peke yake huwa sipewi." Sasa niliona soda nikaona, "Hey, leo imekuwa ni kama sijui niseme ni kusherehekea." Akanipea soda hiyo nikakunywa. Baada ya kukunywa kumaliza akaniambia, "Unajua soda utalipa." Nikamwambia nitalipa aje na mimi sina pesa. Akaniambia, "Hapana, sio pesa utalipa nayo." Akaniambia mimi, "Na sasa kwetu sisi kitanda ya mjomba wako huwezi karibia." Unalala sitting. Sasa mimi niko sitting room, akaniambia, "Tutoke sitting room tuende bedroom." Mimi nikamwambia siwezi enda huko kwa sababu wanasema mimi siwezi karibia kitanda yako. Tukajaribu kungangana pale. Lakini sasa yeye alikuwa amelewa. Mimi nikawa niko tu at least, nikajaribu kungangana nikajiondoa. Katoka nje ndio nilitorokanga nikienda kwa street nikapatana na huyo mama. Sasa wakati ilifika wakati moja, nikasema sasa kwa huyo mama, nikasema hapana, nataka kurudi kwetu. Huyo mama akasema, "By the way, sasa kama nataka kurudi kwenu na mimi nataka kuhama, nataka kuenda sasa Ushago kwetu, sitaenda na wewe kwa sababu mama yako hajapatikana na nesa fuatu waseme nimeiba mtoto." Sasa wewe enda tu ukakae huko. Mimi nikarudi kwa mjomba wangu. Lakini wakati nirudi pale maisha haikuwa sawa. Maisha ikawa ni maisha ngumu. Sasa nikarudi kwa ile mateso. Sasa nikaanza kuuza pombe pale. Nikiwa na 14 years sasa. Kaanza kuuza pombe pale, nauza kuanzia jioni saa 2 mpaka saa 6 usiku ndio nilale. Changa, okay. Yes. Na mpaka saa 6 usiku ndio nilale. Saa 11 nimeamka nishukulike kwa boma, nimalize by saa 2 nimefungua hizo ng'ombe. Ai. Nikaona hapa by this ita survive. Kijana mwingine akakuja akaniambia tu, "Twende tu nikaishi na wewe." Sasa nikaona mateso yamekuwa mingi, akaniambia mimi nikienda na wewe sita tutakaa tu vizuri. Ni nimefikisha 16 years sasa. Hapo ndo niliamua kuondoka nikaenda kuishi na kijana. Sasa nikaolewa. Nikaenda kukaa na wewe kijana. By the way, kijana alikuwa mzuri. Hakuwa na shida. Kijana alikuwa amenipenda. Wazazi wake walikuwa amenipenda. Na ikafikia mahali tukakaa tu, nikazaa mtoto wa kwanza, tukaendelea kukaa, tukazaa mtoto wa pili. Alizaa mtoto wa pili, kijana alikuja akapatikana na accident, akafariki. Na ulikosha mzalia watoto wawili. Wawili, kijana na msichana. Pole sana. Sasa mahali pale ndio nikaanza kuona tena mateso kaingia ndani ya maisha yangu. Nikaanza kufikiria, nikaona nilikuwa nimeona nimefaulu, kumbe bado narudi na kwa shida. Kakama alipale na mother-in-law hakukua. Ena alikuwa amefariki, alikuwa ameleta mother-in-law, stepmother. Sasa mahali pale yo mother hakukua, atutaki kwa boma sisi wasichana wote, vijana kwa boma hataki mtu. Kashindwa venye nitafanya. Nikaamua nifanye nini. Kuna msichana alikuwa rafiki yangu, alikuwa anakujanga huku Nairobi anarudi nyumbani. Sasa nikiona yule msichana anarudi nyumbani amebeba ka shopping, nasema, "Eh, hey, Nairobi ni kama ni vizuri. Wacha ni muulize kama naweza enda na yeye. Nifanye kama ni kazi mimi na nikiwa nikirudi huko, hata kama nimeacha watoto wangu nikileta kitu kama shopping hivi, watoto wangu wanafurahi." Nikauliza yule msichana siku moja, akaniambia, "Hapana. Huko kuenda kazi ziko." Aniambia by the way kunikataza, aniambia kazi ziko, naweza enda tukafanya kazi. Akaniambia tafuta fare. Mimi nikaenda kibaroko nyumbani nikafanya, nikapata fare tukakuja. Okay. Wakati kuja na yule msichana, kumbe wanaishi wasichana wanne kwa nyumba. Mimi nikaingia kwa hiyo kikosi, nikawa tukawa wasichana watano kwa nyumba. Sasa nikakuja nikafika. Nyumba yenyewe ilikuwa kiasi gani? Nyumba tu ndogo tu, si nyumba kubwa. Okay. Okay. Tukawa tungakaa hapo ndani wasichana watano. Sasa ikifika usiku tunatoka. Tunaenda kwa bar. Tunaenda huko tunaanza kujiuza huko. Ndio ili tupate pesa. Sasa hao wenyewe wamezoea, mimi sijazoea, sijui. Sasa nafika pale,
waniambia tumeenda tumefika kwa baa tumekaa. Sasa mimi nimekaa tu ningoje mtu akuja aniambie twende nikupe pesa. Kumbe wenyewe watu wako na makastoma wao. Mtu anakuja anambia twende, anakuja aniambia anamwambia aende. Sasa mimi nabaki pale. Sasa wanaenda wanarudi waniambia kwani wewe bado umekaa hapa? Nini unangoja? Sasa mtu akawa kuna siku moja mwanaume akakuja akaniambia mimi nataka niende nilale na wewe unipe shoti mbili nikupe 200. Kwa sababu sasa sikuwa na eni na siku mbili nimekuja pale nikirudi kwa nyumba bila pesa. Sasa nikifika kwa nyumba kule na wasichana wananikombanisha wananiuliza, "Wewe sasa hivi ndio tutakaa? Sisi hatutakuwa tunakulipia nyumba na hatutakuwa tunanunua chakula ukikula. Hapa ni kila mtu kujipanga." Sasa ikabidi nianze kufanya hivyo, naenda na mwanaume anakupea shoti mbili anakupea 200. Sasa sina hata upewe 100. Na nimeacha watoto nyumbani. Sasa nikipewa hiyo 100, sasa nyingine nakuja naweka pale kwa meza kwa sababu ilikuwa ni tukikuja tunaweka pale kila mtu anaweka pale hii tutoe ya rent, tutoe ya chakula. Alafu yenye kama pesa ni mingi yenye unabaki nayo ndio utajijua venye utafanya mahitaji yako. Sasa mimi nikawa sikuwa napatanga pesa ile mzuri. Wasichana wenyewe wamezoea wakienda wanatoka huko na pesa. Unafika kwa nyumba unaona mtu anaweka pesa mingi kwa meza hata unashindwa amefanya aje. Sasa ikafikanga mahali sasa mwanaume hata anakuja ananiambia niko na 50 bob nataka uende unipe hata shoti moja ninaenda na yeye. 50 bob. Kwa sababu sasa nikienda hapo kwa nyumba bila chochote hata sasa kila mtu akiweka pesa yake anaenda kujikula ataenda kule hoteli ama afanye kwa sababu mimi sijaweka pesa hapo. Na isitoshe nyumbani bado ananipigia simu ananiuliza watoto huko wanakula aje. Na mwenye penye nilikuwa nimeacha watoto hatukuwa tumeelewana. Ni ile ya kuacha nitoroke nikuje nitafute kazi. Sasa nikaanza kukaa tu pale. Ibidi sasa hiyo kama ni mwanaume akikuja na 50 bob ninaenda na yeye, 100 ninaenda na yeye, 200 naenda na yeye. Sasa ni mtu hata anaenda anakufanyia shoti hata 3 na akawa anakupea hiyo 200. Na mwanaume anaenda yani afika mahali na mwanaume yani ana huruma. Anaenda kuenda. Na anaenda nyuma na mbele. Na shilingi 200. Sasa unajua sasa hauna otherwise na sikupenda kwako inabidi sasa uvumilie upate hiyo pesa yenye utapata uende nayo ufike kwa nyumba yenye utagawa ibaki yenye nabaki utumanishie watoto. Ikafika wakati moja nikapigiwa simu nikaambiwa niende nichukue watoto wangu. Na mimi si huku Nairobi bado naishi kwa wasichana. Yetu ndio kazi nilifanya miaka 3. Kifanyanga hiyo kazi nikishughulikia watoto wangu. Ulifanya for 3 years. Yes. Okay. Hiyo sasa ilikuwa Nairobi. Ni Nairobi tu. Wapi? Kibera tu. Okay. Yes. Okay. Hiyo sasa ndio nikaa nikifanya nikishughulikia watoto wangu. Na nyumbani wanasisitiza wananiambia niende nichukue watoto mimi mwenyewe nikuje nikae nao. Nikipiga hesabu sina makao huko Nairobi nakaa kwa wenyewe. Afika mahali ya wasichana sasa tukaanza kukosana kwa nyumba. Wanataka wanipige kwa sababu sasa unajua sasa ukizaya hivyo unafika mahali umechukua uwezi jua ni mtu wao kumbe ni mtu wa huyo msichana sasa akikukujia tena si ni pesa unataka. Tena wanarudi wanasikia vibaya wanataka wakupige. Mimi nikaona ai acha nitoke niende nitafute mahali pengine penye nitaenda kukaa. Nikapiga hesabu sasa nikasema hapa nikiendelea kukaa hapa ndio nitapatikana na shida. Sasa yule msichana mwenitoka naye nyumbani akafika mahali mimi nikamwambia hapana mimi venye najisikia najiwasha na sijui shida nini. Akaniambia hapana enda upime uone kama utakuwa na shida. Na wanaume wenye kwa nenda hapa by the way wako wanatumia trust. Wanatumia tu bure. Kwani ulikuwa uambii kwamba hautaki bure bure? Ukiwaambia hutaki bure mtu atakuachanisha pale. Akwambia mimi natumia pesa yangu. Oh, so alikuwa anataka hivyo bure bure tu. Okay. Kama ni bure ikuwe tu bure. Tusema alikuwa hawatumii kinga. Hawatumii kinga yoyote. Okay. All right, Sasa mimi nikawa pale kumbe nikaenda kupimwa nikapatikana na magonjwa ya zina niko nayo. Sina pesa. Huyu msichana mwenye nilitoka naye ushago nikamwambia tafadhali nisaidie pesa nitibiwe alafu nikipona nitafute pesa nikupe. Sasa hiyo msichana akanipea pesa nikaenda nikatibiwa nikakaa kwa nyumba wiki moja. Hiyo wiki moja hakuna kuenda kazi sasa. Mchana usiku niko kwa nyumba ili nitumie hizo dawa ziishe na hizo mashindani ziishe. Sasa kafika wakati mmoja msichana akaniambia sasa hapo utafanya aje? Nikamwambia nitavumilia tu. Akawa akienda yeye hiyo kazi anakuja ananipea 50 bob at least nipike tu chai. Yaani hiyo 50 bob ninunue ndani sukari, ninunue maziwa
nipike chai yenye ndashindwa nitashinda nikikunywa kwa sababu hiyo dawa na ukitumia wanakuambia usikose kukula iko na nguvu mingi. Sasa ninatumia hiyo chai kukunywa msana video alinisaidia. Nikafika mahali nikaona hapa hapana sitaweza. Chenye nitafanya nijiondoe hapa nitafuta hata kama ni kazi ya hoteli niweze nikafanye. Kwa sababu nikapiga hesabu sasa kama nimepatikana na hii next itakuwa ni nini? Mm-hmm. Itakuwa ni ugonjwa yenye itakuwa na matibabu yoyote. Kweli. Sasa ikabidi nijiondoe pale nikatafuta msichana mwingine. Akatafutia kazi hoteli nikaenda nikafanya kazi na hoteli nikaanza kukaa na yeye. Mm-hmm. Wakati nilipokaa na yeye kafanya kazi hoteli tena. Kona tena ikawa tena ngumu ni ile ya kulipwa 200 kwa siku, tena nitakana mshe mlipe nyumba, tena nitakana mshe chakula kwa nyumba, tena ikawa ngumu. Nikasema hapana, wacha nijaribu nione kama nitafuta mtu nijaribu kupiga kidheri nianze kuuza kwa hizi mijengo. Nikajaribu ikashindikana. Nikasema hapana, wacha nianze kuenda kanisa. Pengine at least mambo yangu itakuwa rahisi. Kapata kanisa ingine hapo Kibera. Na pastor mwingine ako hapa anaitwa Pastor John Sore. Mm-hmm. Nashukuru sana huyo pastor amenitoa mbali. Nashukuru amenitoa mbali. Wakati niliingia kwa ile kanisa, pastor akanipokea vizuri. Nikaendelea kuhudumu mahali pale. Nikiomba tu Mungu msamaha nisamee kwa yale mambo nimefanya yote. Pasta alinishika mkono, nikafika mahali nikamwambia pasta nisaidie hata kama ni 1500 nianze kupika kidheri. Pasta alinipea hiyo pesa, nikaanza kupika hiyo kidheri nikipeleka kwa mjengo. Kwenda kufika kwa mjengo tena, mambo ni yale yale nilipitia kwanza. Wanaume wananitaka, wanakula chakula, tena walale na mimi. Nisi nikiwakata, wananiambia nisijaribu kupeleka chakula pale niuze, na ninataka pesa. Na nikawa nimeshikilia kani, sasa nikashindwa nitafanya. Je, nimeondoka kwa hii mziba tena, niko nakuja kuingia kwa mziba mwingine tena. Nikakakaa pale, na ilifika tumali nyumbani wakasisitiza, nikaenda nikachukua watoto, nikakuja nao. Fika mahali nikapata pesa kidogo, nikaanza kulipa nyumba, nikakaa na watoto pale, nikajaribu kuwaingiza shule wakaingia. Kini kafika mahali maisha ikakuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu. Siku moja nikapeleka chakula kwa mjengo, foreman ananitaka. Sasa wakati mtu mwingine alikuja kuniongelesha, foreman akapiga huyo mtu akamuumiza. Akamuumiza sana kwa nini aliongea na mimi, na mimi ni bibi yake. Na mimi sikuwa nimekubali kuwa bibi yake, ni hali tu ya pesa ya kutafuta. Lakini anapiga mfanyikazi anamwambia kwa nini uliongea na mimi sana na ni bibi yangu. Sasa mahali pale ikawa tena ni kaona tena ni uchungu, nitapata shida hapa kwa mjengo, nitapata magonjwa mengine nyaita itaisha. Nikasema hapana, chenye nitafanya acha tu nimrudie Mungu, niache hii shughuli zote nimrudie Mungu. Kama ni njaa nitajaribu kuvumilia njaa yenye tutakuwa napata kidogo, hiyo ndio tutakuwa tunakula. Watoto saizi wako hapa na umekuja? Watoto niko nao na nakaa nao Kibera. Sasa nimekaa pale, nikaamua nikaanza kuuza kidheri kwa barabara. Kwani nipo uza kidheri kwa barabara. Sasa nikasema, sasa nikisema nipeleke kwa mjengo huko, foreman hao hata sasa wakipigana hivi, sasa inikezi wanipige mimi mwenyewe. Hapo sasa wameni potezea uhai na hao watoto hawata hawana baba, mimi ndio baba na mimi ndio mama. Nikasema acha tuniuze kidheri kwa barabara. Nikijaribu kuuza kidheri kwa barabara, hiyo kazi ikarudi kaisha. Yaani ile mnaangalia pale, pesa iende shule, pesa nilipe nyumba. Hiyo ndio kila kitu na maisha ya Kibera tu mnaielewa. Sasa ikawa ngumu. Nikajaribu kufikiria tena kurudi nyuma. Mahali nilipokuwa mahali pa kwanza. Niende at least huko hata kwa siku nilikuwa napata hata 500. Roho nyingine kaniambia hapana, usirudi nyuma kwa sababu huko unapotoa mguu pale usirudi tena. Huko unaweza rudi kwa na ikue mambo ikue mbaya. Nikaendelea kukaa tu pale. Fika mahali wamenifungia nyumba. Fika mahali wakati watoto walifukuzwa kabla after mtoto wangu alikuwa amefukuzwa shule. Na mimi nilikuwa nimefukuzwa shule, sijalipa pesa yote hata last year niko na deni. Hadi saa hii watoto wangu wajaenda shule. Nyumba ilifungwa. Sina makao. So saa hizi unaishi wapi exactly? Nimekuwa nikikaa kwa rafiki yangu. Na huyo rafiki yangu
ni kama mimi nikiona mawazo yake na nimwambia mimi nirudi kwa hiyo kazi nilikuwa nafanya ili nikileta pesa tukikula. Lakini mimi sitaki kurudi huko. Nataka nimtumikie Mungu kwa sababu nimeingia kanisani, sasa hivi nimekuwa mwimbaji kanisani. Niliona tu yani nijisaidie tu pale kama naweza pata pesa nilipe nyumba nirudi kwa nyumba yangu. Lakini msichana amekuwa msichana mwingine anasema lazima hapa utoke utafute ndugu kule. Sasa ninaenda kibarua tu ile ya kufua. Pata kama niwe 200 ama 300 nikuje tugawane hiyo pesa pale. Lakini watoto wangu hawajarudi shule. Na yeye anafanya kazi gani msichana? Yeye anafanya kazi ya hoteli. Okay. Sasa ikawa ngumu, ibidi sasa nitoke pale. Nimechukua watoto nimepeleka kwa pasta wangu. Pasta ndiye anakaa na watoto ni wiki moja wako huko. Mimi mwenyewe mali nimepata ndio nitalala. Sina mahali pa kukaa. Nyumba unadaiwa ngapi? Bana tayo nadaiwa 5k. Okay. Kwa shule watoto wanadai 5k ya last year. Lakini pia bado lazima kutaangalia kama itakuwaje next month pia tena sio lazima nyumba ilipo tena pia next month. Yes, kwa sababu vitu ziko ndani. Yakuja nikapatana na mwanaume mwingine akaniambia nitakuoa acha tuishi. Akafika mahali akaniambia hapana. Hapa hivi nitakano rudisha watoto kwao. Ndio tuishi na wewe. Nikuwe nikikushughulikia. Kwa hivyo ana conditions zake kwamba lazima watoto wasiwe kwa picture, warudi kwao. Yes. Ndio muweze kuishi na yeye. Yes. Hataki kusaidia watoto yeye. Hataki kusaidia watoto. Na mimi nikaona siwezi rudisha watoto wangu nyumbani. Maisha yale nimepitia sitaki watoto wangu wapitie. Okay. Sasa wakati tulifika pale tukakosana, akabeba vitu zake akaenda nazo, mimi nikabaki tu na pale. Nyumba tu iko tu pale lakini tutasaidiana kwa njia moja au tutasaidiana kwa njia moja au nyingine, lakini labda kuna Mkenya pia pale nje ambaye anasikiliza, manake unajua lazima tunaweza kusaidiana labda mwezi huu, lakini pia kuna miezi ambayo inakuja pale. Kuna Mkenya ambaye anasikiliza pale nje angependa kusaidia kwa njia moja au nyingine, labda kama unaweza kushare nao nambari yako ya simu angalau tuone vipi tunaweza kusaidiana pamoja. Okay, namba yangu ya simu ni 0796 17 66 45. 0796 17 66 45. Mbona ni kama umetuchanganya hapo? Hebu rudia tena tafadhali mara mwisho. 0796 17 66 45. Alright, asante. Nafikiri wameipata nambari hiyo na tuangalia vile tutaweza kusaidiana hapo angalau. Kwa hivyo na kama pia kama kuna mtu ako na kibarua naweza kuwasiliana na nambari hiyo na dada yetu Irene Wafula angalau kama uko na kibarua pia, manake naweza kusaidiana leo tuchange, lakini pia in the long run ni kibarua kinahitajika angalau uweze kukimu ya watoto wako pale. Namba ndo hiyo jamani, unaweza kuwasiliana na Irene Wafula. Naona Sam Amani ameingia ndani ya studio zetu. Irene, asante sana kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu. Pole sana kwa wale ambao wamepitia. Definitely tutazidi kuwa pamoja kwa haya yote, naendelea kushikilia hapo kwa Mwenyezi Mungu Irene. Asante. Na ataweza atasimama na wewe pia. Asante. Asante sana.